mwanga wa ndoto zetu. Zote za gari la wagonjwa ambulance, lakini hii itabaki kama kwenye ofisi ya mbunge, kwa maana ya kuwa mwananchi atapiga simu kwa katibu au kwa dereva, wataratibu namna bora ya jinsi ya kuenda. Kwa hii jambo limetokana na changamoto ambazo tunaiona, wananchi wamekuwa wakipiga simu maeneo mbalimbali kuja kuomba misaada ya namna hiyo. Kwa hiyo tukaona badala ya kutuma fedha kufanya nini, badala yake tuandae gari hili ambalo litasaidia jamii nzima ya wananchi wa Kyela. Hilo ndo maana ya leo sasa tukalipanga hili jambo ili viongozi wa dini na viongozi wa kimila washuhudie kwa jambo hili tumelileta kwa ajili ya kutekeleza yale ambayo ni changamoto kwa wananchi wa jimbo la Kyela. Tukaona ni vyema tuje leo tulizindue. Kama mnavyofahamu, vikao vya bunge vinaendelea Dodoma, lakini tukaona nitulie tulizindue ili liendelee kutoa huduma kwa wananchi wa Kyela. Hicho ndio kikubwa sana. Kulingana na changamoto hiyo, basi tukaona kwa kuitatua kwa sehemu, kwa sababu ni gari moja kwa sasa, lakini kwa kadri Mungu atakavyotujalia tutaona na utekelezaji na jinsi ambavyo linaenda kutatua changamoto kwa wananchi, tutaona namna bora kwa kufanya. Hilo ndio kitu ambacho tumelazimika kwa kufanya jambo hili siku ya leo. Lakini la pili, leo ni Idi. Kwa hiyo mmeona jana kwenye vyombo vya habari tumezunguka wilaya nzima ya Kyela kutoa zawadi ya mkono wa Idi kwenye misikiti ambayo kupitia mbunge mimi mwenyewe tumetoa maeneo mbalimbali. Tumeanzia Makwale, tumetoa Irinda, tumetoa hapa Kyela mjini baadhi ya misikiti na boda. Lengo hili ni sadaka kwa wenzetu Waislamu. Leo wanakamilisha ule mwezi wote wa imani yao kwa kufunga, basi tukaona tuungane nao kwa ajili ya jambo. Lakini pia leo walikuwa wanacheka kiongozi wangu wa wilaya hapa wa kidini ninaposema kuwa zawadi ya jumla ya wanakyela ni gari hili katika kusherehekea hii Idi el-Fitri, lakini pia Pasaka tunayotegemea kuja, ambayo tunaamini kuwa Wakristo wote pia tutaungana katika jambo hili. Gari hili halitachagua dini, imani, kabila au chama, badala yake tutatoa huduma kwa wananchi wa Kyela, kwa sababu tunaamini tushafika hii hatua katika Chama cha Mapinduzi. Sisi tumetoka kama watoto wa Chama cha Mapinduzi, lakini katika kutoa huduma tunatoa kwa jamii nzima, na ndio maana umeona leo hapa walikuwa kila mwananchi kutoka vyama mbalimbali ambao leo wamelipokea gari hili ambao litabaki kama huduma kwa wananchi. Na nimetoa rai kwa wanakyela kuwa basi tutoe ushirikiano. Kama una jambo ambalo unakusudia au na mgonjwa, basi toa taarifa mapema ili wakimbie vijana kuja kutatua hiyo changamoto. Lakini pia tumesema litakuwepo hapa mjini, lakini litazunguka kwa wilaya nzima. Kwa hiyo wananchi wa Ipinda, Matema, sehemu yote watakaopiga simu litafika kwa ajili ya kutoa. Tutatumia njia moja, mtu wa kwanza kutoa taarifa ndio atakayehudumiwa kwanza, bila kujali upendeleo wa kusema unatokea ukanda gani wala unatoka ukanda gani. Hilo lote tunalifanya kwa nia ya kuweka usawa wa aliye nacho asiye nacho, apige simu. Lengo kubwa ni kuwahudumia wanakyela na kusaidia jamii na familia zilizopo ndani ya jimbo la Kyela. Na mtasema kusema kwa nini tumesema lisitoke nje. Tuna gari moja sasa, likienda mfano likimkimbiza mgonjwa Mbeya, na tunaamini hospitali yetu, na tunashukuru serikali ya Dkt. Samia imetoa ambulance nyingi ambazo zinatoa huduma ya kuwapeleka watu vifaa. Kwa hiyo tunaamini kwa likiwa ndani ya jimbo, pale inapotokea changamoto ya sehemu moja kwenda sehemu nyingine, tutazidi kuwasiliana na kutoa huduma ndani ya jimbo ili kulifanya liwepo muda wote na lifanye kazi. Na ndio maana tukasema tukizindua Jumatatu tutakuwa tumechelewa. Leo ikitokea tayari leo tumepigiwa simu na vyombo vya habari vilitangaza toka jana, tunapigiwa simu kwa litateu. Hivyo niwaombe wanakyela, ukipata changamoto piga simu, namba ya katibu itakuwa wazi na namba ya dereva tutaitoa kwenye mitandao, na tutatangaza rasmi kwenye mitandao ya kijamii na mahali pengine litatangazwa kwenye vyombo vyenu vya habari, ili kuliweka wazi na kuweka wazi namba ya wanaopigia. Niwaombe sana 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 tulitumie, na tuko tayari kushirikiana muda wote na mwananchi, na kama kutakuwa na changamoto yoyote, basi Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili nipo, nitatoa ushirikiano kuwahudumia wananchi wa Kyela. Ni nuru, na naamini kuwa ni uwezo mkubwa waliotumia, walikaa foleni asubuhi mpaka jioni kutupigia kura. Hivyo tuna wajibu
kwa kutekeleza yale maneno ambayo Dkt. Samia ameyasema kuwa tuwe tayari kuwahudumia wananchi, lakini katuwasa wabunge tuwatumikie wananchi kwa weledi mkubwa. Lakini pia anasema ishara, Mungu akipenda, ataacha Watanzania wakiwa na tabasamu. Sasa hiyo tabasamu sisi kwa nafsi yetu wabunge, kwa kile kidogo tulicho nacho, ndio maana leo wananchi wa Kyela tumeleta tabasamu hili kwa kuanzia. Asanteni sana kwa kusikiliza. Labda kwa kauli hiyo, labda bado kuna changamoto zingine ambazo sana tunafahamu Kyela na changamoto nyingi. Tuna changamoto ya barabara, tuna changamoto ya baadhi ya maeneo, lakini tunasema vipaumbele, unapata changamoto pale ukiwa hai. Tukaanza kubeba kwanza, kama utakumbuka tarehe 25 Desemba, kabla ya tarehe 25 na mwaka mpya, ilitoa zawadi ya kulima barabara bure katika kata 7. Ile ilikuwa ni kutotoa changamoto katika hizo kata 7 ndani ya jimbo letu la Kyela, ambapo ililima kwa kata zote zilizokuwa hapa mjini. Kila kata ilipata barabara ya bure kupitia vifaa vyetu vya kampuni ya Basaji na Wasambazaji. Lakini sasa tunaenda kutotoa kwenye hii huduma ya afya. Baadaye tutaenda kwenye changamoto nyingi. Mwanga wa ndoto zetu.